Je, wajua kwamba Kiswahili kinazungumzwa na watu kati ya milioni 50 hadi milioni 100 kote ulimwenguni? Hujambo na karibu kwenye channel yetu ya Adobe Swahili. Ili ujifunze jinsi ya kutumia programu zote za Adobe, tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye align and transform selection, nina baadhi ya options za kuset, position, rotation na kadhalika kwa item niliyochagua. Na ikiwa huna uhakika ni nini control inafanya, hover mouse cursor kwenye icon na tooltip itakuambia. Unaweza pia tumia hizi icons ku enable keyframing ya hizi controls. Nimegundua nina scale option hapa ambayo imejitengeneza na font size lower down kwenye text settings. Tutakuja kwa master style kwa muda mfupi. Kwa sasa, acha tuchague text settings zetu. Natumia font Active Grotesque ambayo ni sehemu ya Adobe Tape Kit na imejumuishwa na Creative Cloud subscription yako. Ukitaka ku-add fonts kutumia Tape Kit, bonyeza button iliyo hapa kwenye font menu. Ina set font size yangu iwe kubwa kitu kama points 100, na unaweza ona kuna usual option za kuhalalisha na kuongoza na kadhalika. Njia bora kujifunza adhari ya hii control ni kutengeneza dramatic adjustments na tu kuona adhari kwenye title yako. Hii hapa ni tracking kwa mfano. Nita undo hiyo na control Z au command Z. Hapa chini tuna color options za fill color. Hiyo ndio edge ya text au shape na shadow. Unaweza tumia eyedropper kuselect color kwenye program monitor, au click color swatch ili kuona color picker. Na hapa kwa mfano naweza chagua color ingine. Sina uhakika kama pia inafanya vizuri kwa hii background. Kwa kweli nimependezwa na muonekano wa text kwenye title iliyopita. Kwa hivyo naenda kutumia hiyo ku create master style ambayo naweza tumia kwenye title mpya baadaye. Naenda kuselect top layer ya text kwenye hiyo title. Nitaenda kwa master style menu na nichague create master text style. Nita save hii kama larger text. Sasa naenda kuchagua smaller text na ni create master style inayoitwa smaller text. Utagundua zote zimeappear kwenye project panel. Zinapatikana kuanzia sasa wakati una setup titles yoyote. Kwa hivyo, acha tuapply hizi titles ambazo tunafanyia kazi. Nita select title na chagua layer ya kwanza ya text, na kwenye master style menu na chagua larger text. Sasa naenda ku add line moja na tap tool, na nita type ndani maneno machache out at sea. Utagundua kuwa hii style inajumuisha caps settings zote. Kwa hivyo haijalishi sana iwapo nitaweka caps ndani wakati na type au la. Sasa nitahakikisha nimepata hiyo layer iliyochaguliwa. Niende kwa master style zangu na nichague smaller text, na naenda kuiweka chini ya hiyo text ingine. Sasa naenda kutumia rectangle tool ku create background shape. Unaweza tumia pen tool ku create custom shapes, lakini ukiklik na uhold kwenye pen tool icon unaweza access ellipse tool na rectangle tool. Naenda kuset program monitor zoom hadi 10% ili niweze kuona image. Kisha ni drag ku create shape ninayoitaka, na nita set zoom back to fit.